Please, this afternoon I don't want stress. Kindly. Yani, uhi kila sa ni afternoon ata usiku. Si ni afternoon tu, noon mepita. Actually ni afternoon. What is the problem? Ni afternoon. Ni afternoon. Acha kuisukuma hivyo ni kama unasukuma nyanya kwa kwa sukuma. Nataka upige huko juu. Está bien. Vaya. In the village of Gold came a baridi season, whereby everyone had to put on barakoa. Ah, you do. In a can, inside out. Done. The problem is standard. Paso con el alia, me miraba aquí. ¿Cómo es ahí? Mi cuña de homenieca, nani. Ah, ah. La paz. Mi cuña es angapi, ni a mí. ¿Cómo la madre de Olo? Madarao. Afadhali zangu ziko ndogo ndogo. So hizo zangu zako kubwa. Kubwa kubwa. Timaishi ngumu. Dakika moja tu umepea mtu kasi ya kupigia pasi nguo. Eh. Anaanza kulia. Na imagine skirt moja tu. Skirt moja na zile ambazo umeweka kwa nini? Gani? Na zile ambazo ushare. Pat sine desi. Kwani kuna tofauti? Sai, nakupiga pasi ukifanya nini by the way? Na nini? Acha tu nikuulize. Hata sasa hii tuseme tu mtu aingie hapa kwa nyumba. Mhm. Atupate hivi nikupige pasi. So unamwambia wewe unafanya nini? Mimi. Mhm. Sinaweka rangi kwa kucha. Like seriously. I am painting my nails. Wewe utaki ning'are huko nje? Kusikia tu Unangaria nani? Squeezy. Unangaria nani? Squeezy anangara, Mm. So nataka tu akiniona anasema Kwani huyu mzee wake hana pesa? Vile wewe unanipeleka out very obvious sana. Basi nami pia nataka kumwona.
Nasikia siku hizi, nasikia ati mtu ako na pesa, mwanaume watoto wake watamwita dadi. Lakini sasa mwenye ako tu hivi broke, kiingia kwa mfuko wake unapata tishu, watoto watamwita mzee wa nyumba. By the way, hiyo kitu nilisikia wapi? Eti kama uko na do, that is your babe. Your babe, yeah. Lakini kama una do, huyo ni mzee wako. Sasa wewe unaweza tamani kutembea na mimi, naona tu. Sasa nikuulize leo, mi ni mzee wako ama ni babe? Ya, sasa hiyo nitakujibu kweli, si unajua? Niambie tu. Sio, wewe ni mzee wangu. Unamaanisha sina do? Uko nani? Hii sukuma yenye tumekula sasa hivi imekudanganya. Eti sukuma. After jana tulikunywa chai. Hatina niko na bed. Hey, over my dead body, should I go do that? Hebu kuja uangalie kama iko sawa. Si unaangalia tu sasa, nisimame kama haijakauka. Yaani uliniambia ushapaka kucha, so huwezi simama hadi Ai, hapana. Mpaka ikauke vizuri. Yaani dakika moja tu yenye nimekaa kwa hii nyumba, utaki kuniona na amani nikiketi? Wewe nao unakuanga aje? Wewe siku moja itakuua kabisa. Ikuue, ikuache hapo chini. Hebu angalia. Bado angalia hapa. Wapi? Ile imejikunja. Na kuema kujikunja tu kama mdomo yako. Madharau utaacha. Ulisema zangu ni ndogo ndogo zako. Ah, sina kwambia tu kweli. Sasa saa hebu kwanza niangalie WhatsApp kama kuna mtu amenitext. Ah. Hey. Siku hizi Instagram, WhatsApp siingi juu ya kazi ya hii nyumba. Abebe, nataka wakati niko kwa nyumba hivi. We chat kabisa, chat. Chat. Hata unipikie. Asikwani nani amepiga? Nani amepiga? Sio mimi. Na nimekusaidia kusomba ugali. So kuweka tu unga unasema bla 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 bla, na mimi nikupikie na Sasa hiyo umepiga. na by the way, ebu chat haraka haraka, nikimaliza hivi nataka nikupelekee maji woke. Oh, sawa. Sawa? Ngoja hii paint ikauke kidogo. Ngoja ni nini tu? Ngoja ni chat. Ni nini sasa? Sawa, sawa. Na watu wengi wamenitext. Wanakutafuta. Kweli umeniweka sana. Hata simu yangu zima haya status. Leo hata Na watashangaa kuniona huko. unasema eti nimekuweka sana, wakati nilikuwa napika ulikuwa na chat. Haya. Nimechat saa ngapi? Si ulikuwa unaniambia ati nikatie katie nyanya. So thank you kuniona Haya, ukiwa ukasema wewe huwezi enda nini? Huwezi endea mboga. Nikaenda nilikuwa hapa ukicha. Ulileta sukuma hata yenye imekauka kwa shamba, sijui hata uko na macho. Ile sukuma tumekula hapa sini kama tumetishamba. Hebu angalia, tunakuwa sini hivi. Hivyo. Kunja tu alafu uniwekee vizuri, kesho naenda out. Kisha unaenda, utaniacha ama tunaenda na wewe? Sasa utatembea aje na mzee wako? Si unatembea na babe. Mtu ananiuliza hapa. Ebu, kuna mahali nimeona imekaa Ah, Jesus. inakaa kujikunja kunja hivi. Hapana, hapo ikuwe kitu iko sawa. Iko sawa, Iko na asante. maringo na ujui. Asante, sweetheart. Iko ion. Asante. Karibu. Si avalani ni kwa mzee anajua ku ion. Mtu ananiuliza hapa ati aliniona nikihoji Embarama. Guy. Uko famous. Wanakujua kama si
vile wewe unaniweka hapa. Ah. Atikaa hapo nyumbani unioshe nguo. Ah, sikangoma. Sitaona nyumba.